ndani ya nyumba tena na Shimo Studio kutoka pande za Uchira tunazidi kupresenti vilivyo baba. Wewe ni mkali wa zile single movie pamoja na series kali mpya kali kila siku pale kwake unajipatia. Bila kusobasi ndani ya Shimo Studio utapata MTDVD, MTCD, flash na memory card OG. Mtaalamu pia anatoa huduma ya kusajili line za simu yani aina zote. Bila kusahau huduma za kifedha ya Telmane, Mpesa, Tigo Pesa. Huduma ya kunyoa pia inapatikana ndani ya Shimo Studio. Ni ya Shimo Studio jirani kabisa na Voda Shop ndani ya Uchira. Niko na Shimo Studio baba. Na iwani unazo kampata Shimo Studio kupitia namba za simu 0759-225-911. Kwa huduma safi ya single movie pamoja na series aina zote ni ndani ya Shimo Studio pande za Uchira. Baba we na present na Shimo Studio kutoka pande za Uchira. Ni top man selector singano DJ Mtoto Boka. Twende kazi. Soko soko. Soko soko baby. Soko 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 ya gifu lopo. Lopo lopo lopo. Alright, alright, ndani ya nyumba tena mpenzi mtazamaji. Ni kama kawize kama dawa na nguruma kutoka ndani ya Singano Movie Studio, Homeland Studio. Yeah. Mitambo ya nguvu kabisa. Hatimaye basi mitamboni kama kawize kama dawa. Tunazidi kukimbiza upepo kwa kasi ya fuji. Hapo nyuma hapo ni shida. Mtulieni kidogo wazee. Au sio. Tunazidi kusonga mbele, niko na watu wengi sana hapa ndani studio. Basi ni katika utaratibu wa kuelekea nafasi ya 48 ndani ya Poroporo linaitwa The Last Warrior. Aina tabu babla ndani ya nyumba kama kawize. Niko na watu wengi sana. Much respect kwa Yazidi Jumanne Mgonja. Bwana we Shabani Hassani mjomba Nyang'au. Bwana we Jafarizo Beka Waomi Mtoto Boka. Alright. Bila kusahau basi Musa Studio kutoka pande za Soko Mjinga. Twende kazi. Nihai. 这就为谈判 Alright, hatimaye mpenzi mtazamaji ni nafasi 48. Bado ilikuwa ni discussion kubwa ambayo haijafikia kikomo. Ni kuhusiana na jinsi gani wataingia kule kule jenerali wa mipaka kwa ajili ya kupata utambulisho wa taifa lao kutokana na katiba ambayo wameitunga wao. Kila mmoja anatoa mawazo yake. Mzee Shila naye alichangia akasema kwamba ameona bora twende tukaongee naye sisi wazee. Lakini mtaalamu akamwambia kumbukeni kwamba sisi tunajulikana kama waasi. Yaani kwenda kuongea naye ana kwa ana utakuwa unajitafutia msala mwenyewe. Kwa hiyo unashauri tufanye nini? Kwa kuwa umesema kwenda kuongea naye ana kwa ana itakuwa ni ngumu. Hebu tuambie unatushauri tufanye nini? Ni vyema ukasema ambacho unashauri wengine ili tujue kitu cha kufanya kusudi atufikie lengo. Sababu siku zinazidi kwenda. Mimi nilipendelea kwamba twende tukaongea naye ane kwa ana. Haya. Binti naye na kazi anasema kwamba kusema kweli swala la kwenda kuongea nao ana kwa ana itakuwa ni ngumu. Labda tukusikilize Shifo. Wewe unasemaje kuhusiana na hili? Tufanyeje? Sababu bado hatujafikia malengo, hatujapata sahihi ya huyo mheshimiwa. Na bado tunaendelea kuishi katika maisha ya viteso. Lazima tujitahidi tufikie lengo. Lakini kufikia lengo sio kirahisi hivyo. Kwa ukijua kuna ugumu ndani ya mambo haya. Lazima watu tujiandae. Haya sasa unavutana. Shifu bado hajatoa jibu. Mtaalamu alishauri kwamba watavamia kule katika kambi ya general wa jeshi la mipaka. Wataalamu sasa ikabidi wajiandae kwa sababu kwenda kwa general wa jeshi wa mipaka kidogo kuna eneo kubwa la mto
ndani ya Pyongyang na ni mtu mkubwa sana. Ilibidi waandae vitu kama maboya kwa ajili ya kuweza kuwapeleka vizuri kupitia njia ya maji. Binti naye amekuja kusaidia, anasema anaweza nikasaidia hapo. Ambia usiofu, ili swala tunanimalizia kwa sababu imebakia kidogo tu tumalizie. Hawa wataalamu mbapo sio kwamba wanapika, wanatengeneza mishale ya sumu. Hiyo mshale ukipigwa lazima ulale, sio wa kuua, ni mshale wa kukulaza. Kwa hiyo anaipika, ikishatoka hapo imekuwa tayari. Kwa hiyo ndo katika maandalizi hapa wanaandaa silaha za kazi. Kumbuka wanaelekea katika jenerali wa jeshi la mipaka, na kule kufika ni ngumu kuingia kirahisi. Inabidi waingie kinyemela kama alivyosema mtaalam Shifo kwamba wataingia kwa ku kwa kuvamia. Jingia, shida yako nini? Jingia naye anaonekana kama apendi kumuona ushapa. Hatimaye babla ni nyakati za usiku ndani ya kambi ya general wa jeshi la mipaka. Wataalamu washafika, wako na zana zao, walishajipanga. Watu wakaambiwa waandaeandae silaha. Shikie mambo hapo. Huku ni kwa general wa jeshi la mipaka. Watu wanaingia kinyemela baba, na wana mishale yao maalum ambayo kidungwa mmoja unakata moto hapo hapo, yani kwa usingizi. Naona wote wameshazimishwa. Taalamu sasa anakata hiyo senyenge, anakata senyenge ili waweze kuingia upande ndani. Wana bahati sana, hii haina shoti. Yaani ingekuwa ina shoti baba, kuingia hapo ndani ingekuwa mbona ni kibarua. Kama kutaka kumhamisha mpare milimani, ingekuwa ni kibarua kingine kabisa. Aya, wataalamu washafika ndani, lakini hapa kuna ulinzi mkubwa mno. Kumbuka ni general wa jeshi la mipaka. Huko anaongea na kijana wake, bado kazi kule haijaletwa ripoti, inaendeleaje? Ambia lakini nina matumaini kwamba tumefikia lengo. Ambia ndiyo. Wewe usiogope, moja kwa moja tunafikia malengo. Huko watu wanazimwaje? Taalamu anaweza kufikia malengo huku watu wanamshua popo bala. Yaani mmoja baada mwingine anazimwa. Akumbuka ni nafasi ya 48. Ni kizaza. Yaani ukishtuka imekula kwako. Aya, wataalamu wanazama mdogo mdogo. Wewe mwenye tapo ndo tatizo. Akazimishwa. Sasa tai inatumika kufanya hivi. Ukimulikwa ukiona wengi umeenda. Izaza. Muna mambo haya. Yaani unapigwa ngumi ya mshipa wa fahamu babu, unalala hapo kama lisaa na nusu ni kizaza. Haya. Huku ndani general akiwa na captain wanacheza zao draft, wanaita chesi. Mzee nimeingia kingi. Mimi ni matatizo. Mbona kingi yako naikata tu sasa hivi? Ambia ngoja nione sasa. Utasogeza mpaka wapi? Hapo kisogeza umeliwa, kirudisha nyuma umeliwa. Ambia hapo cheza. Haya. Huku wataalamu bado wanaendelea kuingia mdogo mdogo baba. Wameshajipanga eti. Ni kizaza. Si mchezo baba. Si mchuzi. Na wala si pilipili. Ni wewe tu na roho yako. Huku bado game linaendelea. Mbona usogezi kete wewe? Naona unashangaa shangaa. Nakupa hiyo. Haya, yijian shuangdiao. Hapa natandika mbili. Shoda hao. Huko vizuri, kumbe ulikuwa unaotea. Nataka nione hiyo kingi kama utaweza kuiua. Wajua siku zote mchezo unatumia akili. Hapo ndo nitajua uwezo wako wa kufikiria kama uko vizuri au unasuasua. Na mimi na miaka 20 kwenye hiki, tunajua kuicheza vyema mno.
我说嘛，一切就迎刃而解啊。哎，wataalamu wametulia ndani wanaendelea michezo yao. Sasa, sante. Watu washaingia. Watu wameshazimishwa wa kutosha. Alafu wataalamu wameingia. Hao wanashtuka. General wa majeshi ya mipakani ana kikosi kikubwa. Kikosi kingine kinaingia hapa lakini Pailongbu. Anaambia tumekuja kutoka ndani ya Pailongulwa. Nimesikia habari zenu, wewe ndio Shifo. Yeye ndio mnaotaka kujitegemea katika taifa moja mwe na nchi yenu. Mbona mnakuwa na ukichaa mno? Hivi mnawaza taifa moja kuligawanya vipande vipande? Nafikiri ni keki. Ambia kwanza mheshimiwa Jiang Jun. Heshima kwako. Anaambia mna cha heshima, nyie ni waasi. Anaambia sikiliza Tanjanjun. Tumekuja hapa, lengo letu ni moja, tunataka uthibitisho. Utupatie sahihi ya sisi kwenda kuendeleza taifa letu. Sahihi yako itatupa uhuru wa kujitawala na kufanya maamuzi yetu binafsi. Anaambia kaeni kwanza. Wewe mzee mzima jenerali wa majeshi ya mipaka anaitwa Tan Jianjun. Ambaye nadhani labda utakuwa unafikiria mno. Zaya kacheka, ambaye nafikiria nini mno? Ni nyie waasi, nyie ndio mnakuwa tatizo katika nchi hii. Yaani sitakubali hata siku moja waasi wanipande kichwani. Ambaye sasa mheshimiwa, unaonaje kama utatupa kibali? Sizani kama kutakuwa na tatizo. We tupatie kibali, si tuendelee na mambo yetu. Unajua katika taifa ndio tunaweza kufanya taifa ambalo inakuwa ni kama state. Unajua maana ya state? Yaani state unaweza kukuta nchi zimeungana zaidi ya moja. Mfano mzuri ni United States of America. Pale kuna nchi nyingi mno. Kisikia Marekani ni nchi takribani 50 na hivi. Kitu kama hicho. Sababu ni bala la Amerika ile. Na ni Amerika ya Kaskazini. Kwa ufupi tu utakuwa umenielewa. Wanasema sisi tumejitenga na Shiangxi, hatutaki mambo ya Shiangxi. Tushaonewa sana, tushanyanyaswa sana. Mambo mengi yametukuta ndani ya Shiangxi.